Baba, mbona siku hizi ukuswali? Si swali vipi? Wewe ni swali mpaka nije kuswali usaini kwako? Wewe ndio malaika muandika thawabu au? Hebu niache. Hivi unakumbuka ajali ya MV Bukoba? Watu wengi walikufa lakini wewe haupo. Eh, hey, na ningekuepo kwenye ajali na wewe usingekuepo. Unakumbuka ajali ya Dodoma? Watu wengi walikufa lakini wewe haupo. Na ningekuepo kwenye ajali ya Dodoma na wewe ningekufa na wewe usingekuepo kuongea upuzi wako. No. Unakumbuka ajali ya Nungwi? Watu wengi walikufa lakini wewe haupo. Hapo kuna tsunami, vimbunga, ajali ya kupinduka magari, lakini wewe haupo tu. Hivi Mungu umempa nini wewe?